Hello guys, kwanza kabisa napenda nikueleze au nikupe habari njema siku ya leo. Ni habari ambayo ni nzuri. Sasa sina muda sana kwa sasa hivi, niko busy kidogo, lakini nahitaji kwenye programu ya leo saa 4 usiku uwepo, kwa sababu nitakuwa na program saa 4 usiku ambayo ni program ya kuweza kuondoa negative waves ambazo zinafanya hata uchambuzi wetu mara nyingi huwa unafeli, kwa sababu mmoja anakuwa ana matatizo yake binafsi. Sasa mnapokuwa mnashare kwenye ticket moja, huwa kuna kuaga na shida ya sintofahamu na kuwepo. Sasa nataka kwanza uweze kujua kwamba nina program siku ya leo saa 4 ya usiku itaanza rasmi katika group ambalo wapo pia watu kadhaa ambao walisha join kwenye hilo group. Sasa ninahitaji kitu kimoja. Kwanza nitawapa odds, lakini hii odds ni odds 2 nitawapa, lakini pia nahitaji kwenye programu hii usiweze kukosa. Lakini pia nimepunguza price, kiwango cha fedha cha kujoin nimepunguza. Ilikuwa ni 50,000 kujoin, lakini kwa sasa nimepunguza. Kwa hiyo wewe ambaye utakuja kuhitaji kujoin, basi nitakueleza ni kiasi gani. Nambari ya simu ni 0622042809. Hii namba pindi ukinitafuta kwenye hii, nitafute kabla ya saa 4, kwa sababu ukinitafuta saa 4 yenyewe nitakuwa tayari nipo katika program, nitashindwa kukujibu kwa lolote lile, maana nitakuwa tayari nimesha focus na program. Hilo nadhani nimeeleweka. Sasa twende moja kwa moja kwenye swala letu. Hii ticket ambayo ninakuwekea hapa ni ticket ambayo utaweza kuitumia kama ukipenda. Ila kama unahitaji pia kuona mwenendo wa uchambuzi wa hizi timu, basi utaweza kuona. Hapa nimeweka Borussia Dortmund na Hoffenheim over 2.5 yawe magoli 3. Nimeweka Real Madrid na Celta Vigo, nimeweka pia magoli 3. Sawa. Alafu pia Tondela versus Porto, nimeweka Porto kushinda. Only 3 games, total odds 2.48. Sawa. Kama uchambuzi huu ukienda kama nilivyochambua, basi inaweza ikawa vizuri zaidi. Lakini kama kutatokea na lolote, yes, kwa sababu hii ni prediction. Kwa hiyo prediction, chochote kinaweza kikatokea. Hapo nadhani tumeelewana vizuri kabisa. Wewe ambaye unahitaji program mpya, basi unaweza ukanitafuta nikakueleza ili uweze kujoin. Na leo saa 4 ya usiku nitaanza program maalum ya kuondoa nguvu mbaya zinazotuzuia kufanikiwa, kwa sababu kila koo zina matambiko yake. Kuna wengine wameshawekwa kwenye matambiko ya kutokufanikiwa. Huyo mtu akishiriki kwa namna yoyote ile kwenye mafanikio yako, lazima tu utafeli. Lazima tu mafanikio yako hayatapatikana, kwa sababu tayari kuna energy nyingine imeongezwa katika zile jitihada zako. Kwa hivyo vitu ni vya muhimu sana. Kwanza tunahitaji tuwe clear, hatuna shida yoyote. Nyota zetu hazina shida yoyote kwenye utafutaji. Hapo nyinyi mkiungana, mkiwa kitu kimoja, mafanikio yanakuwa makubwa zaidi. Lakini kama mimi kwenye familia yangu kuna watu wa imani tofauti ambao hawataki mimi nifanikiwe, maana yake mimi nikiungana na mtu ambaye yeye hana kizuizi chochote katika utafutaji wake, hana kizuizi chochote, maana yake mimi ndo nitakuwa doa kwenye utafutaji wake. Iko hivyo, mimi nitakuwa doa kwenye utafutaji wake. Sasa inapaswa wote tuwe
vizuri. Kwa hiyo ndio maana ili nimeliona, naona bora niweze kulifanyia kazi na hili ili wote tuwe sambamba. Thank you guys. Kama ni mgeni kwenye channel hii pendwa, basi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele, uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video yoyote, utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Thank you so much.